About Raila ameingia kwa hii serikali, unaona result ama uone result. Wewe ndio unajua. Mtu kama mimi kendi songa songa. Bado hata Raila mimi nilipelekwa shule. Nesari klasit nikafanya certificate iko nyamaza. Amekuja hapo. Mimi sitakupiga lakini nyamaza. From nursery up to class 8 certificate iko. Nikatoka hapo hadi form 4 certificate iko. Nikatoka hapo nikafanya course yangu niko na certificate. Mimi najua kusoma vizuri, uwezi kunitoa point A unipeleke point B kama kuna kitu ya maana naenda kupata pale. Hiyo niweke tu hapa. Sikudanganyi. Wale watu wanafuata Raila, mfuateni tu. Hata kama unaenda kuingia na hii kwa shimo, wewe funika tu macho kufa na yeye. Lakini mimi unitoe nje. Mimi naangalia nyuma naona nani atanisaidia. Mimi nikitoka hapa nakula mboga yangu. Masaa nakula mboga yeye anakula samaki kwake. Na maringo. Unasikia hapo vizuri? Alafu ukikuja hapa, alafu mimi nasema kuna siku mtu atakuwa bubu kwa hili ni kwa hii mkutano hapa. Siku nanganyi. Mtu anakuja hapa ati baba the sun the only spirit. Ati the only spirit only something the only one. Hizo vitu utamaliza tu hivi. Ukisema amen na uongee watu wanaona tumesimama tu hapa hivi. Sababu gani hiyo ni kwa kukubudu mtu? Unaabudu mtu. Sikudanganyi. Hiyo ni kitu mbaya ndio hizo wao wengine wanaona tunaabudu Raila kama Raila is not God. Yes, sema. Raila si Mungu, Raila ni mtu kama wewe, anapumua kama wewe. Mungu akidecide ende na yanaenda, vile utaenda na yeye mwenyewe atasomwa Genesis ama Job 14, mchanga kwa mchanga. Kwani kuna mtu alitoka kwa hapo kutoka kwa mchanga hapo? Kuna mtu akutoka kwa au wote ni maiti? Paka baba rembo yeye ni maiti. Siku ndio atujui naende siku gani? Sometime hata kama usiku ataenda mbele yangu, nitaona sherehe yake. Kama nitaenda mbele yangu, kila mtu atakuja kwa matanga yako migori. Alafu watu wanasikia, the sun. Kama yeye ni the sun, ni yeye kila kitu. Mbona tupii kitu? Mbona aui nani? Ajui mtu anaenda kuiba kura yake. Na yeye ndiye juu. Yeye ndiye alituachwa. Mungu alisema, alimwambia disciple wake aje. Nitaachie watu. Roho Mtakatifu, yeye ndio Roho Mtakatifu alituachia. Mbona afanye vile tunataka? Ama unakuja tu ujui maana ya Roho Mtakatifu? Endeni hata chacha hata siku moja. Kuna mtu anasema ati Wesley walipigana. Walipigana nani? Kwa ile mstuni mali walikuwa wakitembea huko ndio hizo. Uliona mtu alikuwa anapigana naye? Wale watu kuna walipigana naye. Wale Wesley walipigana naye. Walipigana na watu wa Misri. Wakupigana. Walikuwa distance kubwa sana. Uliona wakipigana mtu? Nani aliona? Ulikuja hapo unadanganya watu Christians. Na watu ni Christians. Uwezi hata mwambia mtu hapo unadanganya. Na una mislead watu mpaka kwa comedia. Wewe kesi yako mtu akisema anafaa Biblia usome baba Raila Odinga. Bali wewe pia unafanya hiyo mkono yako unafanya nini? Utapanua hivi kuliva hivi imekuama. Tumwambia watu kweli. Mimi serikali ya baba na Ruto. No. Mimi kwa nyumba yangu hakuna mambo ya Ruto na baba Raila Odinga. Nani niacha kitambo. Useme usiseme eti baba ndio inafanya ni trend hakuna. Mimi ita trend hata nikisema Yesu tosa. Ati wewe tukisema hivyo unakasirika. Unakasirika aje na kuna kura yako? Deal na kura yako. Mimi niko na kura yangu. Mimi nataka Jimmy Wanjigi. Usiku ukijua wewe unapinga uko na ODM. Ukijua kuna ODM, mimi natoa kitambo. Jamaa. Jimmy Wanjigi. Eh. Nasema Jimmy Wanjigi kidogo. Nasema Jimmy Wanjigi. Nasema hivi. Jimmy Wanjigi na Kalonzo Musyoka wajipange. Kalonzo pia ubaya yake ni moja. Yaani muoga. Si mimi si hivyo si ati yeye ni muoga. Kalonzo unapata mkamba. Mr. King ukabila. Kamba amepewa platform hapa. Akuja uze sera, anaongea, kama ni nini? Uza sera ya mkamba mwenzako bwana. Kama ni ngumu ongea na kikamba. Mwambie Kalonzo atoke nje. Kalonzo ni kama anakaa ni kama mwanaume demu anakutaka na kumwambia tu demu nakupenda wende na demu pige maji Kalonzo ataki. Kwa Kenya wanataka Kalonzo na aoni. Kalonzo yeye unasikia kumacha.
Mara ako wapi? Mwingi. Akienda sana, ako mwingi. Ama Kitui. Kama kalo, kura sawa kamba zote amewekwa hapa. Yani kura kwa Kikamba inasemu aje? Kwa Kikamba. Wee, unasemu nini? Watoke kwa Kikamba inasemu nini? Atoke! Kwa Kikamba nini? Penywe! Kalonzo toka bwana! Awaje kutupima! Hata kama nywele ilisa kwa kijua yako njiejiwe watu ODM. Samee watu ODM. Samee watu. Yes. Kalonzo nywele ilisa njiejiwe watu wa Jaluo. Ya Raila. Na waoni. Si watu wa Raila. Lakini amenenekea. Kalonzo akiona nikumwache jimbo nyingi. Yes. Amenenekea. Jimbo nyingi yako sawa. Amesashikwa kwa unja gani. Dogo. Dogo. Kidogo. Nasema hivi. Kalonzo kama ni ngumu aje jimbo jingi. Bwana kidogo na nini kidogo. Aje jimbo jingi. Jimbo jingi wa Kikuyu watu wa Central Lindi kijana yenu. Aliwekwa ndani hindi alitoa 10 milioni hakuna mtu amesatoa 10 milioni kasi umesaona wapi? Asimame. Sisi wa Kenya wote tuliwekwa kwa meli moja tukapelekwa Indian Ocean. Na mtu alikuwa anaendesha hii meli ni Raila Amolo Odinga. Eh? Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaendesha hii meli. Wewe next meli next meli wewe unachomboa. Wacha hey. Nasema hivi. Tulipanda meli kama watu wasimiwa. Tukishapanda meli tulipanda meli kama watu wasimiwa. Tukishapanda meli tunaenda naye. Tukifika pale katikati ya Indian Ocean. Tukamwagwa chini. Tulipanda meli kama watu wasimiwa. Baba ndiye alikuwa pilot ende na tupeleka pale ndani. Wa Kenya ndio captain ya meli. Tuko na baba mpaka majenzi wote tulikuwa ndani ya meli. Kama tulikuwa ndani ya meli. Unapata kama hapo katikati. Unapata hapo katikati. Tunajua sasa tuko karibu kuvuka pande ile. Tunamaliza Indian Ocean. Baba anaona meli ingine inakuja. Kama break imepotea yeye mwenyewe ndiye anajua break imepotea. Afai kumwambia raia watu wamepanda meli break imepotea. Sasa baba ndiye ameanza kuangalia kuangalia nyuma anaona meli ya UDA inakuja. Hii meli ya UDA baba kabla yeye mwenyewe aseme hii kama ni ngumu akufe na watu wake baba ndiye amesaruka akaingia kwa meli nyingine. Sisi tumewekwa katikati ya Indian Ocean. Saa hii tumekuwa huko Indian Ocean alafu mtu anasema tunataka tuangalie pilot nyingine atatoa hii meli kwa Indian Ocean. Jenzi wakakuja wanataka kutoa hii Indian Ocean kwa meli. Baba akatena akasikwa na wivu. Tena anasema Ruta kuja mesa ya watu. Tumieni akili bwana. Sisi wajana wadogo mimi hakuna kitu nimesaona kwa hii dunia sana apart from kusika baba yangu. Kitu gani nimeona sana apart from kifo. Na sisi namwambia watu wachukue kula na waoni. Yes. Kaluza toke na waoni. Kasi yake ni huko kukambani paka siku gani? Jimmy Wanjigi anza campaign. Kesho kalo Ruta anakuja kupiga campaign hapa. Hapa Sokayole. Hapa Soweto. Baada mtu hapa akaja Karanda ana support ODM. Tutamkimbiza kesho. Nataka kumwambia Wakenya wazima. The reason why watu wanasema Wajaluo wamesoma na wana kazi. Wajaluo umaskini ya development uko iko Luland juu ya ODM. Kwanza Siaya. Songa hapo. ODM ndio imetuletea maskini. Orenga fanyi kazi Siaya. Watu wa Siaya wamesoma. Ati loya kitu gani? Angalia Siaya, hakuna barabara. Baba anatoka Siaya, Orenga anatoka Siaya, Maprove anatoka Siaya na wapi? Otienda Mulu Siaya. Wavijana wana kazi Siaya, kuja Mgori. Mgori tuko na Sony Company, ifanyi kazi. Ochila yako. Ochila amekula. Sikia jina yake. Baba, kama unataka kujua what is dictatorship, mtu anasema baba alete Muxes, yakata hata matibabu analeta. Na, umenipea bibi. For example, usiku umenipea bibi. Ukizia pia bibi, usiku ndio baada atakuja seme, kile soma sana bibi yako on Sunday. Ona watu wakizuri. Ama ni kazi yako kukusana yeye. Ati naekwa hivi. Ah, tuongee tu kweli. Usiku amenipea bibi. Wewe nyamaza. Nyamaza tu sisi. Umenipea bibi nikachukua. Umenipea mziani kaweka kama bibi yangu. Watu wana ila wanapenda. Alafu kidogo. Alafu wewe mwenyewe ndio unakuja unasema ni sign na bibi on Sunday.
Baba leta demokrasi, sija kata. Na kata katiba mpia. Na baada hindi anakuja nasema, nipigie Uchira yako kura. Na huyo Uchira wafanye development, huni ni baba ndiye ananiumia. Nani anaumia? Mimi ninaumia na naumia through baba. Ama nipea mtu mbaya. Akinipea mtu mzuri maisha yangechange. Alafu anasema ati ukipewa kazi wendi maandamano. Imekataa. Baba ukishindwa huko hiyo ni yako. Mimi na wish good luck. Ukishindwa EU. Ukishindwa ni EU, rudi tu tusaidie kutoa Ruto. Na Wajaluo ndio unapata mtu amesoma vizuri sana. Jaluo anatoa samaki anatoa usiku wa manane anapea Ruto na akonja kwa nyumba. Jinga. Jinga sana. Au si Wajaluo. Bwana, tu change mind yetu. Wajaluo nzango tu change mind. Tumesha change. Unaona wote wako nyuma yangu. Most of them ni Wajaluo na vijana wamesoma. Wana kazi. Tuko njaa. Kazi yao ilikuwa ODM, ODM ya nini? Mtu ameweka picha ya baba mpaka kwa bedroom yake na ana kazi. Mbona lilarua? Rarua. Kapet. Umeweka picha mpaka kwa bedroom na una kazi. Rarua mbaya. Hadi ukiangalia hii picha hivi umeshiba. Umeshiba nini? Hadi ukisikia ni Raila uko. Hadi mtu anasema kiona tu picha hivi. Yeye ameshiba. Umeshiba nini? Ujapeleka hata mali kwa kina bibi yako. Una ka nyumba. Bwana, this is the time of change. Ya mwisho about huu punda huko hapo mseneni punda huyu punda malaya kubwa ana nywele munga jui wale wakwai wa kukupa kifa alikuwa na uwa Magufuli huyu jamaa ndiye angeenda huyu anaitwa Amado Gladon Karang alikuwa hata jana hata kipenda spela ila kura naweza mpatia hata hiyo kura hiyo kuna kitu atasaidia nayo hata atapiga hapo sasa nasema babu ukipinga babu hapa kitu babu Babu wino. Nasema watu. Babu bado nakupea clue kama kijana yangu na wewe ni mjalumu wenzangu. Ah watu wanakuchukia. Watu wanakuchukia kwa ODM. Babu wakikataa tunakuwa na kingpin ngapi? Mmoja. Jaluo Nairobi ni babu. Jaluo nyumbani. Babu. Na kama wewe ni nyumbani utaki babu. Atakule mambo ya wewe usipigie simu na kutumia pesa. Ndio kipi? Songa. Wewe nyumbani. Babu ndio kipi? Babu ni kipi? Babu ni kipi? Babu ni kipi? Wewe ni kipi? Babu ni kipi? Babu ni kipi? Wewe ni kipi? Maliza, maliza. Songa. Hadi ndio udinga. Si kwa mwana tumesema babu nja lazima kuingia babu ndio kingpin babu ndio ni ujinga bwana wino ndio kingpin ndio kingpin ndio kaluo ndio kaluo ndio ni ujinga ashaleo ashaleo babu ndio kwa kingpin hata Raila mrudinga kama ndio wewe wino ndio